Leo tusome maneno yenye maana zaidi ya moja, yani vitawe. Unajua maana ngapi za neno mzinga? Mzinga ni bunduki kubwa. Mzinga pia ni fremu ya ngoma ambayo huambwa ngozi. Kuamba ngozi ni kule kutandaza ngozi. Vile vile mzinga ni kitu kirefu cha mviringo chenye wazi ndani, kama vile mzinga wa nyuki. Unajua maana ngapi za neno chungu? Chungu ni chombo kilichofinyangwa kwa udongo na ambacho hutumiwa kupikia. Chungu pia ni mdudu mdogo mweusi, jamii ya siafu. Chungu pia ni kipele kinachoota mwilini. Chungu pia humaanisha idadi kubwa, kama vile unaweza kusema ana pesa chungu nzima, yani ana pesa nyingi. Na vile vile chungu ni yenye ladha isiyo tamu. Yenye ladha isiyo tamu kama vile shubiri. Unajua maana ngapi za neno oza? Oza ni haribika. Oza pia ni kabidhi mtoto katika ndoa. Unajua maana ngapi za neno chuma? Chuma ni madini yanayotumiwa kuundia vitu. Vile vile chuma ni kutungua matunda au maua kutoka mtini. Vile vile chuma ni fanya kazi na kupata mali ama kupata pesa. Unajua maana ngapi za neno malaika? Malaika ni kiumbe anayeaminiwa kuumbwa na Mungu na asiyeonekana. Malaika pia humaanisha mtoto mdogo, na malaika pia ni nywele ziotazo mwilini. Unajua maana ngapi za neno chupa? Chupa ni chombo kinachotengenezwa labda kwa kioo, sandarusi, na ambacho hutumiwa kuweka vitu kama vile mafuta ama maji au soda na kadhalika. Chupa inayoweka chai ikiwa moto huitwa chupa ya chai. Chupa pia ni kuruka kutoka juu kwenda chini. Vile vile chupa ni kuruka kutoka tawi moja hadi lingine. Na chupa pia humaanisha nguo kuwa fupi. Unajua maana ngapi za neno nyanya? Nyanya ni aina ya tunda ambalo hutumiwa kuungia mboga. Na nyanya pia ni mama mzaa baba au mama mzaa mama. Unajua maana ngapi za neno bibi? Bibi ni jina la heshima na mwanamke, kama vile tunasema bibi harusi. Bibi pia ni mama mzaa baba au mzaa mama. Na bibi pia ni mke wa mke.